Haleluya. Amen. Nataka tufundishane kuhusu kubadilisha maombi. I want us to learn about changing the prayer. Haleluya. Amen. Kwa nini tunanyamaza wakati wa maombi? Why we listen the time of praying? Kwa nini tunanyamaza? Why we keep on meditating the time of praying? Tuna kitu ya kuombea. Why is it that we don't have something to pray for? Tunataka tujifundishe jinsi ya kubadilisha maombi. We want to learn about how to change the ways of praying. Hallelujah. Amen. Kuna vitu mingi sana za kuombea. We have very many things to pray for. Lakini ukifika hapa unasema Mungu asante my maombi imeisha. But why is it that if you reach here, if you start just praying, then you listen at the same time? Unanyamaza maombi umemaliza. You just keep quiet. Hallelujah. Praise God. Kuna yale mambo Mungu amekutendea. There's some things that God has done for you. Na kuna wale wengine wako mahali pale Mungu amekutoa. Even we have those words somewhere else where God has taken you from. Hallelujah. Praise God. Kwa mfano umelipa nyumba. For example, you have paid your rent. Kumbuka kuna ule mtu hajaweza kulipa amefungiwa mlango. We have someone who has not paid and he's somewhere. Unapokuja kwa Mungu, if you come to God, unamwambia Mungu ni asante umeniwezesha kulipa. You need to thank God for you to pay that rent. Lakini pia unaombea na wale wamefungiwa nyumba. But you pray those who has not paid the rent. Hallelujah. Amen. Wewe umejaliwa kuwa na afya. God have given you the health. Kumbuka kuna wale wako hospitali wengine wanapumua kutumia mipira. We have those people who are in hospitals. Unapokuja kwa Mungu unamwambia Mungu ni asante kwa afya. If you come to God, you say thank you God for the health you have given me. Lakini unaambia Mungu kumbuka wale wasikii vizuri. Then you say to God that to remember those who are in the hospitals. Hallelujah. Amen. Unapokuwa uko na kazi. If you have a job. Kumbuka na kazi uko na kazi. There's a time that you did not have that job. Ulikuwa unaomba Mungu nipatie kazi. You are praying for God to give you that job. Na Mungu amekupatia kazi. And God has given you that job. Kumbuka ile wakati ulikuwa unaenda unatafuta kazi. Look at the time that you are looking for that job. Kuna wale bado wanalia wanatafuta kazi. We have someone else who is still crying for that job. Unapomuombea, if you pray for that person, hata kama hujui mtu mwenye anatafuta kazi, if even you don't know that person, Mungu anatenda jambo kwa mtu fulani. God will do something to that person. Wana tuombea kwa mfano wale wamefungiwa mlango. Even if you pray for that without rent. Wale mtu Mungu anaingia ndani ya lango kupitia maombi yako anamfungulia milango anangojea. God will make a way for that person through your prayer. Hallelujah. Amen. Mungu anabadilisha. God will change. Kama mko na mali kwa milele unasema Mungu ndiye anabadilisha mafalme. Anaweza badilisha nia ya mfalme. God changes the kids. Kama Mungu anabadilisha nia ya mfalme. If God can change the ways of the kids. Kama mwenye mtu alikuwa amefungia nyumba ametolea vitu nje. The person has no rent. Wewe umeomba and you have prayed. Mungu anabadilisha mawazo ya landlord anamfungulia mlango. God will change the mind of a person so that he can make the way for that person. Hallelujah. Amen. So unapofika kwa maombi, kuna mambo mengi ya kuombea. Now if you come for the prayers, there's many things you need to pray for. Umebarikiwa kuna watoto. God have blessed you with children. Kuna wakati ulikuwa unaomba nataka watoto. There's time that you are praying that God can give me the child. Hata mimi kuna wakati nilikuwa naomba Mungu anipatie na watoto. Even she prays so that God can bless him with the children. Na wakati Mungu alinibariki, naomba nikumbuke wale bado wanaomba. And now God has blessed him
but she needs to remember those without children. There are many if you don't know one. Through your prayer, God is going to do marvelously. We have a fatherless. They don't have a place to live. Even if they are living somewhere, they are passing through some challenges. Through your prayers, God can change the mind of that person so that he can love or she can love them. Through your prayer, you say that those orphans, so that God can encourage them in their ways. We have those who are being raised up with their second mother or stepmother. Hallelujah. Amen. Pray for them so that God can give them the heart of love. If they love them, then they will not pass through those challenges. Many things are there to pray for, my friend. But if we reach here, for example, in the morning, the servant was praying alone. And we were seated here. And there are many things God has done for us. We have to remember what God has did. God did it for us. I was a person who loved the beautification. Even I changed my skin. Hallelujah. Amen. But through my prayers, I need to remember those who are now outside, changing their skin. Because they are there and the Satan has taken them. Through your prayers, God can change a person and focus on God. Hallelujah. Amen. You have many things to pray for, my friend. Don't come here and just you listen. You don't have something to pray for. There is some riches that I was not buying even the dress. I was just wearing a trouser always. That was my behavior. Even in church, I was going with a trouser. If you see me wearing a dress, it was for my sister. Hallelujah. Amen. But I need to remember for those people who are now wearing the same trousers. Even you know where God has taken you from, and you know very well. If on my side, I was told that I will not get children. Hallelujah. Amen. But it reaches the time that God freed me from such curses. And now I need to remember those who are still in that curses. Hallelujah. Amen. There are some things that God has done for you, my friend. And you cannot challenge yourself. Hallelujah. Amen.
just remember those where God has taken you, those who are still there. Unapokwenda kwa ibada, hakikisha uko makini na kila kitu kinaendelea. If you are in service, make sure that you are focused in everything that is going on. Kwa mfano ikipata mtu ikipata sauti sahihi. For example, if we give somebody a microphone now. Niulize mwalimu wa kwanza amesoma kitabu gani? And I ask a question. The first teacher. Wangapi mnaweza kukumbuka? The one came from which book? Wangapi tunakumbuka? Hallelujah. Amen. Tunafaa tupe makini na ile kitu inaendelea. We need to be very keen and focused on what is happening. Kama kiongozi ambaye amesema tuombe vijana, omba hata kama una kijana. If the person who is leading says that let us pray for the youth, just pray for the youth. Kwa sababu pia wewe ulikuwa kijana, kuna mali Mungu unajua ikutoa. Na kuna mtu baada kwa pale. Because there is time that you were in the same stage and you know where God has taken you from. Ukiona mambo inaenda mzuri. If you see things are going good. Kumbuka ukuu wa Mungu. Remember the glorious and things of God. Na ujiulize kwa mawazo yako umepatia Mungu kwa nini kwa jinsi ulivyo. And ask yourself in your mind. What have you done in your life so that you can be the way you are now? What have you given to God so that you can be the way you are now? Some are dead, but you are living. Wengine wagonjwa wako na afya. Some are sick and you are healthy. Wengine hawana watoto kuna watoto. Some are lacking children but you are having children. Wengine wajakula wewe umekula. Some have eaten and you have eaten. Have not eaten but you have eaten. Wengine hawana mavazi wewe unabadilisha. Some are not having clothes but you are having. Nini nimpatia Mungu? What have you given God? Wengine wana kazi wewe una Mungu amekufungulia milango. Some have a job. Do not have a job and you have a job. Hallelujah. Amen. Jiulize ni nini nimempa Mungu ni kwa jinsi nilivyo. Ask yourself what I gave to God so that I became the way I am. Unapojiulize hivyo ndani ya mawazo yako. If you ask yourself in your mind. Ukikuja hapa na kwambia utavunjika. And you find yourself here, you'll be humble. Unamwambia Mungu ni asante. And you tell God as thank you. Unamshukuru kwa yale ametenda. You thank God for what he has done. Na kuwa hai leo ama kuwa jinsi ulivyo. And to be alive today and to be the way you are. Sio nguvu zako. It's not your strength. Sio bidii zako kuwa na kazi. It's not the way you are making yourself in your job. Sio masomo yangu kuwa na kazi leo. It's not your education, my friend. Sio bidii yangu kuwa na ndoa iko na amani. It's not just something obvious to have that marriage. Hallelujah. Amen. Kumbuka ni neema na rehema za Mungu. It is the grace of God. So unapofika hapa nishakufundisha. So if you reach here I have taught you. Jinsi ya kuomba. The way to pray. Unapofika hapa unajua mahali Mungu amekutoa. If you reach here you know where God took you from. Kumbuka wale wamebaki huko. And remember those people who are still there. Unapoombea. If you pray for them. Mungu atatenda jambo ndani ya maisha yao. God will still do something unto their life. Hata wewe kuna mtu alikuombea ukabadilika. Even you, there is somebody else, someone else who pray for you so that you can become the way you are. Hata wewe kuna mtu alikufundisha kuwa jinsi ulivyo. Even there is somebody who taught you so that you can become the way you are. Pia wewe unaweza uweza kufundisha yule mwingine kwa jinsi ulivyo. Even you have been given that authority to teach them and pray for them. Hallelujah. Amen. Tukue macho tuamuke. Let us both be focused and arise. Wakati wa kumsifu Mungu. The time of praising God. Musifu kama utamsifu baadaye. Praise God as if you will not praise him again.
Kwa sababu yeye amekutendea wiki mzima ni mengi. Because for what he has done during that week. Unapofika hapa unamsifu chimanisha. If you reach here you just praise him. Unapomwabudu. If you worship him. Mwabudu chimanisha. Worship him seriously, my friend. Kwa mfano wakati tunaimba hapa. For example, the time we are singing here. Waambie waimbaji wanyamanze. You tell the singers now to listen. Tusikie wenye mko hapo. So that we can listen to you and hear from you. Tutasikia hiyo sauti inatoka hapo. The voice that we'll hear, it will be very low. Anajua unafaa useme kwamba. You need to say. Hakuna mtu ataabudu Mungu kwa nafasi yangu. No any other person will worship God in my place. Hata waimbaji wanapoimba, unjua hakuna mwimbaji anaweza imba kwa nafasi yangu. Even the time of singers, if you are singing, sing knowing that nobody else will come in your place to praise God. Hallelujah. Amen. Mungu na mwabudu wewe mwenyewe. God, you worship him, you yourself. Je, jiulize unapokuwa hapa ibada yako inamfikia Mungu? Now ask yourself, if you are here, is your worship reaches to God? Maombi yako kwa sure inafika? Is your prayers goes to God? Kuabudu kwako kunafika? Is your worship reaches God? Kusifu kwako kunafika? Is your prayers reaches to God? Hebu jiulize unapoingia kwa ile mlango. Now ask yourself if you are coming in through that door. Na unasema nataka niingie ni kuabudu wewe. And you say that I want now to go in to worship God. Nataka ibada yangu mimi ikufikie. And I want my service to reach you. Kwa sababu Mungu anapotenda anatenda mtu mmoja kwa mmoja. Because when God did, he does for one person, from one person to another. Yale Mungu ametendea sio ni tofauti na ya sister Minde. What God has did for me is not the same as he did to my friend. Hallelujah. Amen. So unapokuja hapa unafaa utofautishe hizo vitu. So if you come here you need to differentiate those things. Kuja uhakikishe ibada yako imefika. Now come and make sure that your service reaches. Hallelujah. Amen. Hiyo ndio kitu nafaa uhakikishe wewe personally. That is the assignment that I'm giving you and you need to make sure that it reaches God. Kwa hiyo mmesikia Mungu awatende mema. And may God bless you.